Kwa sasa nimeamua kuishi hivi. Wale wote mnaosubiri mimi nianguke kwenye maisha, basi kaeni kwenye viti, maana mtachoka kusimama. Najua mimi sio mkamilifu, ila siwezi kutumia madhaifu yangu kwa nia ya kumtegemea mtu na kunidhalilisha. Uhakika wa kuishi nao milele hatuna, ndio maana najifunza kuishi bila ya wao. Mwenyezi Mungu, niepushe na matatizo ambayo hata pesa haiwezi kutatua. Ikiwa nina imani na ninachokifanya, basi ruhusu mtu mwingine anikatishe tamaa. Kwenye maisha hatuna malengo yanayofanana. Ukiona natumia pesa zangu, basi punguza ushauri. Kamwe usijutie maisha yangu ambayo hujui kweli ulio ndani yake. Utapoteza muda wako tu. Kuwa makini. Kuna wakati tunakutana na watu sahihi kwa muda usio sahihi, kwa sababu tumepoteza muda sahihi kwa watu wasio sahihi. Na hakikisha kosa nililofanya mwanzo mpaka likasababisha nijutie, basi sitaruhusu lijirudie tena kwenye maisha yangu. Huzuni kidogo kwa sasa, ila furaha tele. Ismi, na hadis 360.